Jane ni mama watoto watatu, anaishi na mume wake lakini vile vile ni muhasibu. Nilikuwa naendelea na shughuli, simu ikawa imeita. Nikaulizwa, mimi ni Jane, ndio najishughulisha na nini? Si usho siku ndo akanitangaza. Mshindi wa shilingi milioni 10 za Tigo Jigiftishe Mamilioni anaitwa Jane Jacob Disando. Alikuwa kwenye harakati za kusanya mchango kwa ajili ya kumpeleka mwanawe India kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wa usonji. Nikitoa fungu la 10 inayobaki yote naipeleka kwenye matibabu ya mtoto wangu, kwa sababu nilikuwa bado sijafikia kiwango ambacho natakiwa kukipata kwa ajili ya matibabu yale. Endelea kuongeza salio, kuweka pesa kwenye Tigo pesa au kutumia huduma yoyote ya Tigo uweze kujishindia shilingi milioni 1 wakati wowote kila siku na milioni 10 kwa wiki au milioni 15, 25 au hata milioni 50 kwenye draw kubwa. Hii ndio faida ya Tigo.